عظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون tukiendelea na tafsiri ya Qur'an tukiwa katika surah Luqman aya ya 25 baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea hali ambayo kwamba inawapata wasomkubali yeye na kumshirikisha kisha akatuelezea adilla ambazo mtu yoyote anazikubali dalili hizo ya kuwepo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatufahamisha mwisho wa yule atakayemshirikisha na kubakia katika uinadi wa kumkataa na wema atakaoupata yule atakayemkubali Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza hayo aya za leo zaelekeza kumjeresha kumtia aibu yule ambaye kwamba yeye anaona adilla kama hizi zipo na bado tena yuamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio Mwenyezi Mungu akituambia wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard law utawauliza hao ni nani aliyeumba mbingu na ni nani aliyeumba ardhi la yaqulunna Allah watasema aliyeumba hizi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyuma Mwenyezi Mungu alieleza tu kwa yeye ameumba mbingu, ameumba ardhi, meteremsha mvua kwa namna tuliofahamisha. Lakini hapa ni uslub mwingine wa istidlal, nayo ni kuuliza upate jawabu. Uslubu wa nyuma ni maelezo na hiyo hutumika, lakini kwa sababu ya uinadi wa hawa Mwenyezi Mungu baada ya maelezo pia vile vile akawa anawauliza. Na utakuta hata walimu wakisomesha yuwatoa maelezo kisha yuwauliza yale yale katika aloyaeleza kuangalia yule mtoto yuko katika hali gani, ameyashika haya maelezo au yamempita. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatumia uslubu huu wa pili ya kuwa hebu waulize ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, utakuta jawabu lao halitakwenda mahali pengine, watanikubali la yaqulunna Allah. Basi wakijibu namna hiyo qulil hamdulillah, sema ewe Muhammad namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hawa wamekubali Mungu yupo, kwa sababu hiyo ni daraja nzuri. Kuna kule kumkataa kuwepo Mungu ni hali mbaya zaidi. Kuna watu wakataa kuwepo Mungu aslan kama tulivyoeleza nyuma, na kuna watu wanakubali Mungu yupo lakini hakubali dini. Mungu yuko lakini hakuna dini, na hili utalikuta limeenea haswa katika maeneo yetu haya ya Mijikenda. Yani ni nadir kumpata Mijikenda hakubali Mungu kuwepo, hili ni nadir sana. Wingi wao
au jumla ya wao, ukimuuliza we una dini, atakwambia sina dini. Tai Mungu yupo, atakwambia Mungu yupo. Tai Mungu huyu ni yupi? Huyu aliyokuumba wewe, aliyoniumba mimi, aliyoumba mbingu. Basi huyu Mungu ameleta dini, sasa wenda naye kuanzia hapo. Ili akubali la dini, anshali kubali la kuwepo kwa Mungu. Lakini kuna watu wenye kupinga haswa. Na Afrika kwa ujumla, Afrika kwa ujumla ni watu wanakubali kuwepo Mungu. Sasa yabakia dini ni ipi ambayo kwamba mimi nitamwabudia kupitia dini hiyo Mungu huyu ambaye kwamba mimi namkubali. Hata wale tunaoambiwa ni mapagan au dini za kienyeji, nimekutana na watu kadhaa ambao kwamba wao wanaenda na dini ya kienyeji ya kimila. Hata hapa Malindi tunao wale wazee wa kaya wanaofahamika, na kule bara kunao katika kila kabila. Ukikaa nao kuulizana suala la Mungu, atakwambia Mungu yuko, tena huyo aliumba mbingu na ardhi na wewe na mimi. Lakini yabakia sasa dini, yewe ni Mkristo, ni Muislamu, haamisi Mkristo wala si Muislamu. Sasa hapo unaanza tena kujaribu kumfahamisha dini ni kitu gani, dini ni mfumo, Mungu kweli umemkubali, lakini sasa utamwabudu kwa nidhamu gani, kwa mpangilio gani, ndio hii dini kuwepo, ikufahamishe namna kumwabudu Mungu sawa sawa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wakisema ni Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, basi sema namshukuru Mwenyezi Mungu, kulil hamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ya kwanza hii ya kuwa Mungu kukubalika lipo. Sasa imebakia mimi nikubalike kwao. Bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi wao hawajui ya kuwa mwenye kupaswa kuhimidiwa, mwenye kupasa kuhimidiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wao watakubali Mungu yupo, lakini kuhimidi ya tena kumhimidi Lata na Uzza jisanamu, badala kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi watambue watu hao, ikiwa wao wakubali mbingu nimeziumba na ardhi nimeyumba, lillahi ma fi samawati wal ardhi, hayo yaliyoko kwenye mbingu na yaliyoko kwenye ardhi ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwakubali ameumba, basi nani zake hizo zilizoko ndani ya mbingu na zilizoko kwenye ardhi, bimaana nyinyi waja ni wangu, hamuna mahali pa kwenda. Inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamid, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani, hahitaji kwa yoyote, amejitosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitosha. Nyinyi msipomhimidi, msione kuwa atapungua, na wale wanaomhimidi msione atazidi. Yeye hahitaji yoyote, amejitosha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena Alhamid ni mwenye kutaka kuhimidiwa. Nyinyi mumhimidi kwa sababu haya ambayo kwamba awapa, na nyinyi bado mwamkosea, muona kuna mtu mwingine tena wa kuhimidiwa. Wewe amekuumba, amekuwekea mazingira ya kila aina katika maisha yako, amekuwekea mbingu, amekuwekea ardhi, amekusahilishia ardhi, amekuwekea maji, amekuwekea hewa. Wewe angalia hivi sasa tu hali hizi za corona zilivyoingia, wale ambao kwamba maradhi ya corona yameshaingia kwenye mapafu na kumsumbua, angalia walipa mapesa wapate hewa ya kusukumwa kwa nguvu iingie ndani ya mwili wao. Mapafu yanaathirika. Matungu ya mapesa ya malaki yatolewa, nani apate pumzi, anatiwa maoksijeni yale, kwa sababu akikosa ile ni hatari, mwili hauwezi kuishi bila ya oksijeni. Kiwe wakaa wavuta, watoa bure free, hakuna bili ya mwisho wa mwezi wala mwisho wa mwaka wala tax yoyote. Sasa ikiwa nyinyi mwakubali Mungu ameumba mbingu, mwakubali ameumba ardhi na yaliomo, basi ni yake hiyo hewa, pia ni yake yeye.
ardhi ni yake yeye. Kama wamtaka mola mwingine katafute ardhi nyingine, basi ukaishi tukuone, katafute hewa nyingine na wewe usitumie hii yake. Walima, wavuna, watembea, wanyama wawatumia, mambo mengi, neema nyingi. Basi Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuhimidiwa kwa yale yote ambayo kwamba ametupatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam. Hapa sasa ni tahaddi. Lau katika ardhi hii kutatumika miti yote, manake hapa kuna min, usiwate hata mti mmoja. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu kusema ma fi dari ahad wa ma fi dari min ahad. Ma fi dari ahad, hakuna katika hii nyumba mtu yoyote kwa nakira, lakini haipingi kuwepo mtoto, kuwepo mwanamke. Kwa kuwa urfi yenu, mtu akija mgeni ukisema hakuna mtu, yani hakuna mwanamume wa kukupokea, au hakuna mtu mzima, yani kitoto kichanga chiko nyumbani, mtu amekuja amegonga, kuna mtu wapo wenyewe, ukisema ma fi dari ahad, huwa manake kuna uwezekano yuko mtoto asonasibiana, lakini yuko. Lakini ukisema ma fi dari min ahad, ukitia hii min, huwa hakuna hata mtoto, hakuna yoyote katika nyumba. Na hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema walau anna ma fil ardi shajaratun, akasema walau anna ma fil ardi min shajaratin, lau mti wowote, kila mti utakao kuwepo utatumika, utumike aklamun, katika kila mti kutengenezwe kalamu nyingi. Utakuta shajara ni mufrad, yani mti mmoja, na aklam ni jam'i, yani kila mti mmoja tutoe kalamu nyingi, kila mti mmoja tutoe kalamu nyingi. Miti yote hii iliyoko katika ulimwengu tuitumie katika kutengeneza makalamu. Haikusema min ashjarin aqlamun, kila mti tutoe kalamu moja. Haa, kila mti toa kalamu nyingi. Kisha walbahru, na bahari, yamudduhu, ikimpatia, ikimsupplya hiyo kalamu, wino. Yani sasa tufanye bahari hii ndo wino. Yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, tena baada hiyo bahari moja tuwatengeze tena bahari zingine saba kando, wino wa akiba upo. Manake kusha kalamu ni ngumu, kalamu kila wino ukimalizika utajaza, kila ukiisha wino utajaza. Ndio maana hatukwambiwa mkapatiwa na miti mingine. Haa, miti ni hiyo hiyo, tengenezeni kalamu. Kisha wino bahari, ikimalizika tutawapa tena wino mwingine, ikimaliza tutawapatia mpaka mara saba. Basi mujue, ma nafidat kalimatullah, utendakazi wa Mwenyezi Mungu, ilmu ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuisha. Mutaandika kweli kweli. Wewe kaangalie kwenye maofisi kule, nenda kwenye wizara moja tu ya serikali, nenda kwenye wizara Ministry of Education peke yake, kaulize mafaili yao uone kama hurengwi. Kuandikwa kweli kweli. Mwandika nini? Maneno ya waziri amesema fanyeni hivi, msifanye hivi, meeting hii, kuna mambo haya, policies hizi. Ilmu zao, utenda kazi wao, mambo wanaoyafanya, mambo yatakayofanywa, kuandikwa. Kisha kachukue wizara zote zile uone msikiti wenyewe hautotosha. Makaratasi na mafaili yamejazana. Basi Mwenyezi Mungu akwambia, lau utachukua miti yote utengeneze makalamu, na bahari yote hii iwe wino, na bahari ya pili paka bahari saba, basi ujue bado ilmu ya Mwenyezi Mungu na utendakazi wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Jalla jalaluhu. Na hii saba hapa kuja
haikuja kwa maana lao tutaleta mpaka bahari saba ndo tutamaliza. Haa. Hii wanakusudia takfir. Hata ukafanya nini haimaliziki, hiyo ndo maana yake. Sio ukileta basi tu, basi tuleteni bahari saba tuandike tumalize hiyo ilmu ya Mungu. La, ilmu ya Mungu haitamalizika, la kwa saba wala mia saba. Hii saba ni takfir, inatumika katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala awaeleza, nyinyi musione mambo ninayoyafanya ni haya mnayoyaona peke yake. Ninayoyafanya ni mengi, kwa namna ambayo kwamba lau yataandikwa na kalamu za miti yote iliyoko ndani ya ulimwengu, na mutazitumia bahari kufanya wino, bado hamutofika kokote kwa yale ambayo kwamba yaliyoko kwangu na yale ambayo kwamba ninayoyafanya. Ma nafidat kalimatullah, inna Allaha azizun hakim. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ana iz, ameshatulia, amekaa mahali hahitaji mtu amuinue. Usione wewe utakapokuwa wamkosea basi utamwangusha, yeye ni aziz, ni mtukufu ambaye kwamba hawezi kuanguka. Tena ana hikma katika utendakazi wake. Usione mambo yanavyokwenda yenda kiholela holela, kila kitu alichokiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala kimekaa kwa hikma. Usione nimekuata waishi na wewe ni kufuru, ukaona wewe ni mjanja umenihepa, ukaona wewe waendelea mambo yako mazuri, ukaona kama mimi umenichenga sikuoni. La, mimi nakuona, lakini nina hikma kwa nini nimekuacha waendelea namna hiyo. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Basi mutambue, haikuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa kwenu ila ni kama mfano wa nafsi moja tu. Msijioni ni mamilioni, kutakuwa kuna kiu, kuna mlolongo wa kufufuliwa. Haya, huyo shafufuliwa na huyo listi, bado Afrika sasa tuwafufue, hakuna cha mlolongo kwangu. Kama vile ninavyoiumba nafsi na kama vile ninavyoifufua nafsi, basi na nyote mara moja tu ni kun fayakun, hakuna kupangana, hakuna foleni, nyote ka nafsin wahida katika kuwaumba na katika kuwafufua. Na hili lilitokamana baadhi ya Mayahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya Makureish, Ubay bin Khalaf na wengineo, walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, katika Qur'ani tumeona ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba atwara, nutfa, alaka, mudgha, idhama, kisha waja watuambia kufufuliwa, tutafufuliwa kwa pamoja hivi mara moja tu, si mwanzo turudi nyama, turudi mifupa, watu wameoza, yani turudi mpaka ule mtu amena nyele kisha ndio tufufuke. Ndio ikateremka aya hii ikaambiwa, la, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kun fayakun, fufukeni mutafufuka, hakuna hili wala lile. Inna Allaha samiun basir, hakika ya Mwenyezi Mungu yuwasikia sana na yuwaona sana. Ndio mara nyingine wale hufanya lile swala la kutega akili, wasema yai moja ukilichemsha ili liive, ikiwa tutaamua lachukua dakika moja. Yai moja ukilichemsha ili liive litatukua dakika moja. Je, nikikupatia mayai matano itachukua dakika ngapi? Sasa ukianza kuchukua moja na moja na moja, utaona ni dakika tano sasa, na ukimsahau yule mmoja ambao kwamba tushakutajia itakuwa ni dakika sita, yule ulomtaja wewe na hawa watano wengine. Lakini kisha ukija, la, mayai yote huiva pamoja, ni dakika ile ile moja, hata mayai 20 ni ile ile dakika moja.
Yani sio kila ukiongeza yai kuongezeka dakika, la, ule uchemshaji ni ule ule wa dakika moja. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa yani katika kufufua ni kun, akisha kusema kun fayakun, watu wote watafufuka. Hakuna masala ya huyu mwanzo kisha yule mwingine. Tukimaliza darasa letu kutaja sabab nuzul, vile vile katika hizi aya za leo, ya kuwa Mayahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wasema la, ni ahlul kitab kwa ujumla walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka mashtaka. Walikwenda kumwambia, tuasikia katika Qur'ani kumeteremka, wayasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Hii twapingana nayo sisi, ilmu tuliyoko nayo ni nyingi, sio ilmu kidogo. Kwa ushahidi ulioko katika hiyo hiyo Qur'ani yako, ushahidi wenyewe, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wakachukua ile kathira ya kule wakaigonganisha na hii qalila ya huku. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha hii aya, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, ya kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu lau utaanza kuipima, basi kachukue miti yote ufanye kalamu, na bahari ya kwanza na ya pili na mpaka saba ziwe wino. Sasa ukipima ilmu hiyo na hii mlioko nacho nyinyi chenu mkingi, hebu fanya wino wa baharini, hata majerikeni 50 hutoyamaliza katika kuandika hiyo ilmu yako uliyoko nayo. Lakini ilmu ya Mwenyezi Mungu bahari yote lao itatumika, bado haifiki mahali popote katika kuandika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu atatujalia, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.